See this little film done by me, Chisanga Mwaume, aka Kasama Mwaiche. I also simule monapa, wali kontorora. Kwa waifwe, kata wafu kontorwele. Wali kwa toku kontorora. Fwe wako ni fwe, mwe wako ni mwe. Kwa supporter, mwe ma supporter. Yose mtenge, nalasi wache neka chepa mwamu, neka. Bye bye. See you next time. Cheers.